matura ine gurani kaunti ine ya Kajiado na Narok ni kumunini wa mutogoria wa Florida gitari William Ruto atogori diebutu ya Kenya Kwanza kumadha kurashia rurire ruo kafe harithiko ikumina idhada to bera gidhura no tuere keire kura ya hasla hapo nione kura ya hasla nione kura ya hasla Ruto na rumiriria ke ni mwone kire gukirira kwagagio kwa maafitha aria marahia na moto gata gora ni kure kamete ya IEBC makiugano mwakodoyo kinyamudhia. Ambia watu wa Azimio, tafadhali, wacheni vita na IEBC, wacha vita na Chebukati, wacheni vita na watu wa teknolojia, munashindana na sisi, na tuko tayari, macho kwa macho, mundo kwa mundo, pamoja na nyinyi. IEBC haipigi kura. Kazi ya IEBC ni kuhesabu kura. Na kama munaona hamuna kura, muachane na maneno ya vitisho kwa IEBC. Atogoria yaani mwolidhie mutogoria wa Afrori Huru Kenyatta, eheranie kaimana na gedhura nokia mweri tuerekeire, na ohoda gete kire maafitha foridhi mahudheke kwa gagia IEBC. My friend Mr. President, usikubali polisi watumiwe kuhujumu IEBC. Usikubali polisi watumiwe kuharibu uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Mr. President, you are the commander in chief of the forces of Kenya, and in so doing you have captured the independence of the IG, and you are now using the police to harass, to intimidate and to frighten IEBC. Mr. President, tell your people to stop harassing the IEBC. Magiukirira angethaniriao agwatanero ya Azimio la Umoja One Kenya atogoria yani maugire ni kuona monete ni makahoto na nikio marahie na shie watu itaradhira. Nataka kuwatahadharisha tukiwa hapa Kitengela. We will not allow you. You do not have the capacity and the wherewithal to stop this election. Hata kama wewe ni chairman wa Azimio, hiyo mpango yako ya project ya mtu ya kuzimia tutaiangusha, lakini wewe kama rais, wewe hakikisha kuna uchaguzi wa amani na uchaguzi wa demokrasia katika taifa letu la Kenya. Ugokirio Ruto ni ugire gwataniro ya Kenya Kwanza irino shabani makaiyo kihotani gethurano nikiokete na niyo marina mufago mokinyaniru wa gotuaridhia furuli na bere. Sasa mina uriza nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya kitendawili hana kazi ama kura yenu ni ya huyo hasla mumeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Shigi dhogora wa mutorire atogoria ni maugire manyita kifara kiotogoria wa furuli ni makeho torako ura murigoyo kuma Korea Kenya. Unga tulikuwa tunanunua shilingi 90, saa hizi unga imefika shilingi 230. Hawa jamaa wametuharibia, wajatuharibia, wametuletea hasara, wajatuletea. Waende nyumbani, wasiende nyumbani, waende nyumbani, wasiende nyumbani. Mudhenya wa rushio atogoria ya magathagani ya mishamanio yao ya kumadhakura kiaruini ya Kapkatet, kaunti ni ya Kericho, Odomwe na kaunti ni ya Githii.